mnauza ng'ombe ikiwa live ama mnauza ikiwa imechinjwa? What is the practice? Yani, ni hali gani? Mnauza ng'ombe ikiwa mzima ama mnauza saa zingine mkiwa imechinjwa? Tunauza ikiwa mzima, na kwa wale ambaye pengine... Tafadhali nataka niulize wale wako huko nyuma, tuko na mazungumzo ya muhimu sana hapa. Tafadhali wale mko huko nyuma, please. Wale mnafanya biashara nyingine mnaweza kutoka nje mfanye biashara nje huko. Haya, tuendelee. So, tunauza ikiwa mzima ikisimama sokoni, na pia kuna wale wanauza ikiwa nyama. Kuna wale wamebahatika pia kuwa na orders ya nyama. So, lakini sisi wengi wetu wanauza ikiwa mzima. Okay. Tuko na biashara ya ng'ombe live, yes, na tuko na biashara ng'ombe imechinjwa. Ile ya wale wanachinja livestock products kama vile ngozi na sehemu zingine, kawaida mnapata faida gani kwa ngozi, ama mnauza ngozi pesa ngapi? Hiyo ndio kwanza changamoto kubwa tuko nayo kwa sasa. Hatuna mahali pa kupeleka ngozi, iwe ya mbuzi iwe ya ng'ombe. Hakuna mahali tunapeleka ngozi kabisa, ni za kutupwa tu. Kwa hivyo kama tungepata factories za hizi skins and hides, it would make use of hizo products zingine, kwa sababu hata naona hata mifupa za ng'ombe naona zikikatwa na tengenezwa shanga, zinauzwa kwa wazungu. Pembe pia zinatengeneza vitu kama hizi, lakini kwa sasa sisi tunazikusanya na kuzichoma kwa sababu hatuna factories. Bwana Maite. Yes sir. Serikali hii ya Kenya Kwanza tunapendekeza ya kwamba tusiwe tu tunauza nyama, lakini vile vile tufanye biashara na ngozi, livestock products, ngozi, mifupa, sehemu zile zingine zote. Na tungependa tukubaliane na nyinyi ya kwamba vile tumejenga factory kubwa kule Narok ambayo ilikuwa ishughulikie ng'ombe ya wafugaji, na uelewe ya kwamba hizo viatu wewe umevaa na hizi zangu mimi nimevaa, tunaagiza viatu milioni 22 kila mwaka, 22 million pairs every year. Na hata ukifanya hesabu yako, kiatu moja ni shilingi karibu 3,000-4,000. Ndio. Hiyo ni mabilioni ya pesa sana, ambayo ingeenda kwa mifuko ya wakulima wetu. Ndio. So sisi tunapendekeza ya kwamba mbali na ng'ombe zinazouzwa live ambazo zinatoka nje ya nje, tunachinja ng'ombe milioni 3 kila mwaka hapa Kenya. Na tuko na uwezo wa kupunguza zile viatu tunaagiza kutoka nje by 50% tukitumia ngozi yetu ya hapa nyumbani. So nakuuliza, muko tayari tushirikiane? Kwa sababu kuna sehemu pia wakulima itafaa waungane na serikali. Njia moja, wengi wenu mnaweka alama, ndio, kwa ng'ombe. Ndio. Mnachoma ng'ombe ngozi, mnaweka alama ya ukoo, alama ya mtu binafsi. Hiyo alama mnaweka kwa ng'ombe inaharibu bei ya ngozi. Aha. So muko tayari tuko tayari, muko tayari tukubaliane ili ngozi ile ipate bei? Kwa sababu ngozi tunaweza kuuza ngozi shilingi 2,000, 3,000, 5,000. Yes. Lakini lazima pia nyinyi mfuate taratibu ya kuhakikisha kwamba ile ngozi iko katika hali ambayo inaweza kutumika katika kutengeneza vifaa za leather. Mimi kwa maoni yangu na kwa maoni ya wakulima najua ya kwamba itawezekana, tutaacha. Ingawa mingi zitakuwa zikipotea,
lakini No. tutaziacha. Tutakubaliana mahali ingine mtaweka alama mahali ambayo ngozi haihitajiki. Tukipewa tu nafasi ya kuweka alama mahali tusemekane weka kuanzia hapa kwenda hivi. Yes. Tusiweke pande, tutaacha hiyo alama, lakini tutakuwa na hasara ya kupoteza nyingi. Lakini pia tutakuwa tumeokoa hiyo sekta kubwa ya skin and hide. Aya, asante sana. So nafikiri wacha nimalizie hapo na tumechukua yale umesema kusema mnataka ng'ombe zenu ama mifugo yenu ikiliwa na wanyama mupate compensation. Na hiyo ni jambo la muhimu. Na ziwe pia insured. Na tupate insurance. Yeah. Jambo la mwisho kwa sababu najua jambo hili la ufugaji ni ya muhimu sana hasa hapa Kajiado. Ndio. Na ni vizuri pengine tuchukue muda kidogo tuishughulikie. Ni mambo ya wanyama ambao wanapotea kwa sababu ya kiangazi. Yeah. So mnapendekeza tuwe na feedlot